بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimuendee wa mwisho manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yena ahalize na sahabaze kiram, na waislamu wote watakaojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujaalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu, wiki jana tulianza kuzungumzia, tulikuwa tunazungumzia darasa la thamaratu taqwa, faida za uchamungu. Tukawa tukumaliza, shekhe wetu akatuomba kwamba tuendelee ili tukamilishe. Basi tukawa tumeipokea hiyo rai, na leo tutaendelea katika darsa hilo hilo, faida za uchamungu nambari mbili. Uchamungu, ndugu zangu, ni kitu muhimu sana katika maisha ya Muislamu, kama tulivyosikia huko. Imepokelewa ya kwamba mmoja katika waja wema waliotutangulia alikuwaga na bustani lake, bustani kubwa kabisa, na ndani yake palikuwa mizabibu mingi sana, na alikuwa aliweka watumishi wenye kuchunga bustani hilo. Basi inasemekana kwamba siku moja akawa amepata wageni.
akamuita mmoja katika vijana ambao walikuwa wanachunga katika bustani hilo, akamwambia kijana, tafadhali, unaona niko na wageni, kantaftie mizabibu mizuri uniletee wakirimu wageni wangu. Kijana kaingia ndani ya bustani, kajaribu kukusanya mizabibu aliyoiona kwamba imeiva vizuri, basi akaleta mpaka ndani. Ikabidi wageni wakirimiwe. Lakini jambo la kushtua na jambo ambalo halikumfurahisha tajiri wa huyu kijana, halikumfurahisha mwenye bustani, ni kwamba kila mzabibu waliochukua na kuweka kinywani ulikuwa mkali, mpaka wageni wakashindwa, yani hapakuwa namna ya kujikaza kabisa. Wewe unasemaje hali kama vile iliyotokea kwa wageni wako? Unaona ni fedheha. Huyu kijana ameniaibisha kweli. Kila akiweka kinywani anatafuna, la wapi? Anatafuna wapi? Anatafuna wapi? Yule tajiri mwenye bustani akafa kiofisa tu. Mpaka wageni alivyowashindikiza, sio yeye ameona miagana nao. Karudi hasira iko hapa. Yule kijana aliyemtuma lete mizabibu kwape, mwambie aje hapa. Kijana kaitika. Kaambia, kwa kweli kijana, miaka umetumika ndani ya ile bustani, hivi kweli ulishindwa kutofautisha mizabibu yenye kuiva na yenye kuiva, mitamu na isiyokuwa mitamu? Miaka yote umetumika ndani ya ile bustani, umeshindwa kutofautisha hicho kitu? Kwa kweli umeniaibisha. Wageni wangu wameshindwa kula. Mizabibu yako yote umetuletea feki kabisa hovyo. Unaniaibisha. Kitu kinanishangaza ni kuona una miaka mingi unatumika ndani ya ile bustani alafu hujajua kutofautisha. Hivi kweli kwa nini ulishindwa kutofautisha? Au umefanyia kusudi ili uniaibishe tu? Kijana akamwambia, kwa kweli ile neno umesema ni sahihi. Mimi sijui kutofautisha mizabibu mitamu na isiyo kwa mitamu, sijui kutofautisha hicho kitu. Kwa hivyo nilikuwa nafanya jitihada tu. Ni jitihada niliyotumia. Yaani ili nikaongeza ajabu kwa ule tajiri. Yaani miaka umetumika hujajua kwa kweli? Akaambia, mimi sijajua. Ikabidi atake amuulize, haujajua aje? Miaka unatumika. Yaani kawaida mtu anavyo kawia ndani ya kitu anakuwa na experience nacho, au sio jamani? Yaani vitu vinaeleweka. Aje wewe una miaka unatumika, alafu ukose kutofautisha? Kijana akaambia, ni kweli. Juu mimi tangio niingie mwa hili shamba, sijawahi kula hata mzabibu hata mmoja mwa hili shamba. Mnasemaje? Miaka yote mimi pale pote tunavunaga, mimi sijawahi kuchukua hata mzabibu mmoja niweke kinywani mwangu, sijawahi mimi. Ala? Yule tajiri akashuka, wewe sio mtumishi wa hapa? Simena. Kwa nini? Sasa mimi tulipofanya mkataba hakunipaga ruhusa mimi kwamba nile mzabibu. Kwa hivyo mimi sikwenda kinyume na mkataba. Wewe mnasemaje? Hii miaka yote akambia, hii miaka yote. Ndio maana mimi sijui kutofautisha mzabibu mtamu na usio kwa mtamu, sijui, sijawahi. Wale wana akambia, wewe acha ujanja, acha ujanja. Kaa hapa. Baki hapa ndani. Akawaitisha watumishi wote wa bustani. Yeye ananjoini nisikie maneno ya kijana mwenzenu. Yaani alikuwa anaeleza maneno yenyewe hayaingia hata mwakili. Yaani anatafuta hoja za kujinusuru na kujisaidiza kwa aibu yenyewe amenitia. Akamuuliza, aibu gani? Akasema, nimemtuma yeye kuniletea mizabibu. Ameniletea mizabibu ambayo feki kabisa. Mibaya. Imeniaibisha mbele ya watu ya nani? Sasa cha ajabu namuuliza kwa nini, ananiambia eti yeye maisha ametumika ndani ya ile bustani hajawahi kula mzabibu hata mmoja ndani ya ile bustani.
Kwa hivyo kusema yeye atafautishe huyu ni mtamu, huyu sio mtamu, hana huyo ujuzi. Ni kweli haya madai yake ya kwamba miaka yote mnatumika na mwenzenu. Mwe hamlagi kwa saa, sisi tunakula mzee. Sisi tunakula. Niliwapaga ruhusa. Kwa nini mnakula? Tuliona tu juu sisi ni watumishi wa hapa. Yaani hamna shida, si ndio tunaendaga sisi. Yaani unajipa fatwa wewe mwenyewe tu. Mimi basi kama vile mimi kuna tatizo gani? Mimi nimekutwa ni wa hapa hapa. Ni wa hapa hapa lakini una ruhusa. Sema sisi tunakula tu. Sasa sikieni mwenzenu eti yeye tangia atumikia hapa eti ajala. Ni kweli haya maneno? Juu mnajua hili jambo. Wakamwambia wallahi wa billahi wa tallahi. Huyu kijana maisha hajawahi hata siku moja kula katika ile bustani. Hata siku moja. Tushagasema tukamlaumu na maimani imani na manini nini yuko pale pale. Tukambia basi nenda uombe hata ruhusa. Sasa mimi sina la kuomba ruhusa. La, yule mzee jashe kamtoka. Miaka tumetumika, hata mzabibu akamwambia mimi mzee, mimi hakunipa ruhusa mzee. Mzee akamwambia watumishi wengine, basi mwendeni, wewe baki hapa. Akamwambia sasa kijana, mimi nyumbani na binti huyu mmoja ndio niliyezaa tu. Hizi mali zote zao naona hapa, ni yeye pekee ndo atakayezirithi. Sasa na kutuma wewe kanitafutie mchumba mcha Mungu mwenye anastahili kumoa binti yangu. Kijana akaona mzigo mzito sana. Kila kipitia mtu anaenda kuuliza wale watumishi wenzake bwana, huyu mnamuona jamaa? Yeah! Acha huyo mzee, jangiri huyo. Kila kimpitia uliza wanana Mwisho kijana asema, mimi naona hii kazi, mzee amenipa hii kazi, siwezi mimi. Akarudi kwa mzee akamwambia, mzee kwa kweli nimesumbuka sana. Nimejaribu aina zote, njia zote, lakini kila ambaye niliyempendekeza nikimfikisha mbele ya wenzangu wanaruka. Sasa kwa kweli mimi naona nimechoka na nimeshindwa na nimekosa. Mzee akasema, hata mimi nilikuwa najua kama utamkosa tu. Ndio kijana anashtuka. Mimi nilijua kama utamkosa tu. Kwa kuwa mimi sijamuona, sijamuona hata mimi macho yangu. Lakini ngoja niwaite wale watumishi waje niwaulize. Akawaitisha wale watumishi. Akamwambia, anasema kijana nimempa kazi ya pili ya kunitafutia mchumba kwa binti yangu eti amekosa. Akamwambia ni kweli. Sisi kila alikuwa akimchagua akimpata anakuja kutuuliza, tunamwambia anaule, tunamjua vibaya, tunamjua wapi hafai, hafai. Sasa mweo kama watumishi wangu, mwe mnanishauri aje huyo mcha Mungu? Sasa nitampata wapi anastahili binti yangu? Watumishi wote macho kwa ule kijana, wanamtazama wote ile kijana, yani ishara wanamwambia mzee. Lakini kusema inakuwa ni kazi juu ni tajiri. Afu kijana maskini, ndio ile Waswahili wanasema ni ho he ha he. Yaani walitumia lugha ile ya chef ugeni tu, ho he ha he. Ile lugha yenyewe iko iko. Yaani huyu hana lake wala la mwenzake. Paka watu wakapitiliza eti anachokula kinajua Mungu. Sikia vitu hivyo. Tajira katizama akasema, kwa kweli ishara ya macho yenu imenionyesha mnaonesha huyu kijana. Mwe mnasemaje? Akasema, mzee kwa kweli sisi tumekataa kusema juu hali yake na binti yako, kwa kweli tunashindwa kuwa kwenye mzani. Sasa lakini kama unatafuta kweli kijana mcha Mungu kisawasawa, mzee ni huyu kijana. Huyu kijana kabisa. Mzee akamwambia, basi nakuwekeni nyinyi ni mashahidi, kuanzia leo huyu kijana atakuwa mkwe wangu, huyu binti yangu nitampa yeye. Yaani watu tunapotezaga, tunapoteza mamilioni kwa ajili ya mbegu moja tu.
Naona maisha wallahi binadamu. Huyu kijana ndio atamoa binti yangu. Na mali zangu zote hawa ndio watakao zirithi. Kwa hivyo kijana akatoka mwa ile ngazi ya utumishi akapanda kwenye ngazi ya ubosi. Kwa hivyo hao wenzako wote hawa wewe ndio utakuwa na watu wanainama. La wallahi na mimi ningejua bwana nisikie kwa nakula tena mimi nilikuwa nakula budogo umeshavuruga. Kula budogo aje. Ushavuruga mzee. Shavuruga. Kumbe ndugu zangu tunajikosesha mengi kwa ajili ya vitu vya kudokoa dokoa tu. Yaani hata ukikusanya hiyo miaka wenye waliokula ubiweki kwenye thamani utasikitika. Walifaidika nini? Lakini wana mwenzao. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndugu zangu ni kitu kikubwa sana. Katika faida za ucha Mungu tunaendelea. Tuliishia ya ngapi? 13 tulikuwa tumekwenda ya 14. Anna Allah yuqarribuhum minhu. Katika faida nzito za ucha Mungu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala wacha Mungu huwaweka karibu yake. Akili ya neno jamani nasikilizika. Kuwa karibu ya nani? Ya Allah. Kuwa karibu ya Allah. Rabbul Izzati wal Jalal. Mwe mnasemaje jamani? La ilaha illa Allah. Leo mtu kuwa karibu ya mmoja katika viongozi anapandisha mabega. Ya ule kwa rais anaingiaga tu. Acha hicho. Ni nani? Si ule. Watu wanashangaa. Na yeye akifika pale Samuel, yeye anatoa salamu ile ya kimjini ile. Imekazwa kazwa. Mara anawatangazia mimi salamu yangu sio ya kawaida, sio kama salamu zenu mwe. Nani ataleta mchezo hapa mimi? Mimi naenda kujimwambilia rais mimi mwenyewe. Nitaingia moja kwa moja. Allah tabaraka wa taala anasema katika surati al-Qamar aya 54 hadi 55. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda man inda malikin muqtadir. Hizo ni raha ndugu zangu za kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani yenye kuwa ndani yake mito. Fi jannatin wa nahar, mabustani na mito. Lakini Allah akaona hivi vinavyotajwa hapa si viumbe, ili kuonyesha daraja ya hawa wacha Mungu kwamba watakuwa hayo mabustani na hiyo mito itakuwa wapi? Inda malikin, kwa mfalme. Ndugu zangu, kwa mfalme, inda malikin muqtadir, kwa mfalme mwenye uwezo ndo atakuwa huko. Na ndio maana utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Waqi'a anataja kundi tatu za watu. Kwa ukarimu wake Allah na huruma yake akataja kundi mbili za watu wazuri. Akataja ashabul yamin, akataja na as-sabiqun, kisha na akataja na ashabu shimali. Sawa jamani. Kundi ngapi? Kundi tatu. Mbili za kheri. Lakini kundi moja katika hizi kundi za kheri, lugha iliyotumika, wallahi utashangaa. Na mnavyo Allah alivyoonyesha zawadi atakao, yani nambari moja. Wasabiquna sabiqun. Sikiliza mara ya Qur'an. Ula as-sabiqun, wale ambao waliotangulia katika ibada, wacha Mungu kisawasawa,
wako mbele kabisa katika kumcha Allah. Allah akusema kwamba ni watu wa peponi, akasema ulaika, hao ni almuqarrabuna, ni watu watakuwa karibu ya Allah. Inda malikin muqtadir, cha Mungu sana. Tukasema ucha Mungu, nakumbusha, si ndio jamani? Tafsiri Sheikh alitupa, tulitoa tafsiri mbili za ucha Mungu: kujalia kati yako wewe na maasi na adhabu ya Allah ngao, wikaya, ya kukukinga wewe na adhabu za Allah. Ucha Mungu wewe ni ngao, ukukingi duniani na maasi ya Allah, ili siku ya kiyama ukukinge na adhabu ya moto na adhabu za Allah. Tukatoa tafsiri nyingine nyepesi kwamba ni kuacha, ni kufanya yale Allah aliyokuamrisha na kuacha yale aliyokukataza. Unaishi vizuri Muislamu, kwa karibu ya Allah tabarak wa taala. Katika zawadi, faida za ucha Mungu, ya kumi na ngapi tunakwenda? Ya kumi na tano. Anna Allaha yarfa'uhum ala a'da'ihim yawm al-qiyama alladhina kanu yaskharuna minhum fi dunya wa fihi shifa'un lisudurihim. Ya Rabbi, zawadi ambayo Allah anawapa wacha Mungu hiyo siku ya kiyama, anna Allah yarfa'uhum ala a'da'ihim yawm al-qiyama, Allah atawainua wacha Mungu awaweke juu ya maadui zao. Yani adui unamtizamia kwa chini hivi, zarawe unamtizamia adui kwa chini. Walikuwaje maadui? Ni wale ambao walikuwa wanafanyia maskhara duniani. Wa idha marru bihim yatakhamazun, watu walikuwa wakipita wanakunana tie, walikuwa maswahaba wakipita mbele ya watu waovu wanakunana tie, wafalme wa Roma hao, haula muluku Rum, eti maswahaba ni wafalme wa Roma. Kebehia sapako watu wako wafuasi hao, ndio wafuasi. Kuna siku Allah tawainua wacha Mungu juu ya maadui zao waliokuwa wanawafanyia kebei. Allah akasema katika surati al-Baqara aya 212, zuhina lilladhina kafaru alhayatu dunya wa yaskharuna min alladhina amanu, lakini Allah akasemaje? Walladhina taqaw fawqahum yawm alqiyama, wamependezeshewa makafiri maisha ya uhai wa hapa duniani. Kwa hivyo wanatumia kwa vile ambavyo wamepata na nini, kuwafanyia maskhara, kuwacheka waaminifu. Wayaskharuna mina alladhina amanu, wanawafanyia maskhara, wanawacheka, wanafanyia kebei waaminifu. Lakini Allah anatoa tangazo, walladhina taqaw, lakini wanasahau kwamba wacha Mungu, fauqahum yawmal qiyama, kuna siku Allah tawainua weke juu. Si ndio mko mnawacheka, unaona daraja zenye umepata. Na ndugu zangu, wadhalika alfawzu almubin alazim alkabir, na huko ndio kufaulu kwa maana sahihi ya kufaulu. Allah anawainua wacha Mungu. Hizo ni katika fadhila na matunda ya ucha Mungu. Faida nyingine shaka ileta kwa mkato kabisa, anna Allah yunjihim yawm alqiyama, hiyo siku hiyo, kwamba Allah tabaraka wa taala atawanusuru na vishindo vya siku ya kiyama, yawma tubila asarair. Wewe mnasemaje jamani? Siku siri zote zitawekwa hadharani, mambo yote wazi. Nabiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam
anampigia kelele Allah, usiniaibishi hiyo siku, wala tukhzini yauma yubathun. Allah, usiniaibishi hiyo siku. Yani aya, ndugu zangu, kila mara huwa najifikiri, ikiwa huyu ni nabii, ni rasul, ni nabii, ni mtume, tena katika ulul azmi, wale manabii vigogo, anamwambia na kumbembeleza Allah asimwaibishi siku ya kiyama. Wewe unasemaje? Mimi na wewe tuombe aje. Allah usiniaibishi hiyo siku. Najua binadamu, ndugu zangu, tuna aibu nyingi sana. Allah ana huruma. Allah ana huruma sana. Allah, tunakuomba stara yako duniani, kaburini na siku ya masiku, ya Rabbi. Allah tustiri, ndugu zangu. Lakini wacha Mungu wanayo zawadi yao special. Kama gisi Allah amechukua dhamana kuwahifadhi duniani na siku ya kiyama, Allah tawahifadhi. Ikaja katika suratu Maryam aya 72. Allah anasema, thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawanusuru wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Aya ya mbele ilianza kuonesha hatari kubwa ambayo inatusubiri, ndugu zangu. Wa in minkum illa wariduha, hiyo ambayo aya hata manaswara leo wanaitumia katika shubuhati zao kuhusu Qur'an. Wa in minkum illa wariduha, hatobaki hata mmoja wenu isipokuwa ataupitia huyo moto. Wakasema, nasikia Waislamu wa wote mtaingia ndani ya nini? Ndani ya moto. Lakini wanasahau aya ya kufuata, thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawanusuru wale ambao ni wacha Mungu. Kila mmoja lazima tupite juu ya sirat, ndo njia ya kwenda katika pepo. Tutapita juu ya sirat. Sasa sirat, ndugu zangu, ni njia nyembamba kama vile uzi wa tandetanda, alafu ina makali kushinda upanga mpya, kisha pana uterezi, pana makoleo kukokota watu, kuangusha ndani ya moto, na watu watapita katika hiyo njia kwa sura tofauti. Kuna watu watapita kama vile kufumba na kufumbua, watu wameshapita. Allah tujalie miongoni mwa waja wake wema, ndugu zangu. Papa hapo mtu ameshapita, wallahi anajikuta ameshavuka, ndio anageuka anatizama nyuma hivyo, wallahi unaiona hiyo aya, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad, Qurani hiyo, faz, atakayepushwa na moto wa jahannam akaingia peponi, huyo ndo kafaulu. Sasa hiyo njia hiyo. Kuna wengine watapita kwa spidi ya kukimbia, wengine watapita kwa pas de course, mtu anakimbia lakini polepole. Sasa hebu fikiria njia nyembamba kama uzi wa tandetande, ina makali kushinda upanga mpya, pana uterezi, pana makoleo ya kumkokota binadamu, yuko anapita, anakokotwa, anakokotwa na huku. Sasa kuna wenye watapita hapo, wanatambaa kwa hiyo sirat. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah anasema hapo, wacha Mungu ni yeye ndio atawafanyia intervention jalla jalaluhu. Takwa, ndugu zangu, muhimu sana katika maisha. Kumcha Allah ni muhimu katika maisha. Subhanallah. Ya Rabbi. Kwa hivyo inatakiwa jitihada, ndugu zangu. Inatakiwa jitihada, sio maskhara. Katika faida nyingine za uchamungu, tumesikia faida kwamba Allah siku ya kiyama atawafanyia nusra wacha Mungu, atawaokoa wacha Mungu. Hiyo ni akhera. Kuna zawadi na faida ya wacha Mungu hapa hapa duniani. Hizo ndo zile ambazo maswahaba walijionea kwa macho, kwa macho kabisa, nusra za Allah tabaraka wa taala.
Faida nyingine, anna Allaha yahmihim min aduwihim famahma kana al-aada. Allah tabaraka wa ta'ala atawanusuru, atawahami, atawapigania wacha Mungu kutokana na maadui zao. Wawe wawevyo maadui, Allah atawapigania waja wake. Falan yadurrahu shay'a, mcha Mungu hatodhurika na chochote. Sikiliza anavyosema Allah tabaraka wa ta'ala. Allah anasema wa in tasbiru wa tattaqu sharti mbili tu. Afu Qur'ani ndugu zangu, Allah anatupenda mapenzi makubwa sana. Allah anatupenda mapenzi makubwa sana. Hautasikia fasi mkorani ati Allah anatupa masharti mengi, sharti 15. Sharti ndio sisi wa binadamu ndio tunaweka sharti zetu. Yaani unamwekea mtu masharti ili ashindwe. Eh, sikiliza ya kwanza. Sikiliza ya pili. Sikiliza ya saba. Asijaisha ti bado. Sikiliza ya 10 na ngapi mpaka mwana bwana. Mimi naona kwa hizi sharti sintoweza. Allah si hivi. Ya salaam. Allah anasema in tasbiru, ikiwa mtasubiri, watataku, na mkamcha Allah. Hilo ndugu zangu, hilo ndo vazi la Muislam, walibasu taqwa dhalika madha khair, na kivazi cha uchamungu, hiyo ndo khair. Hiyo wa in tasbiru watataku la yadurrukum kaiduhum shay'a, ikiwa mtasubiri na mkamcha Allah tabaraka wa ta'ala, ucha Mungu, la yadurrukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao havitokudhuruni kwa chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, kwa kuwa Allah kwa yote wanayoyatenda Allah ni mwenye kuyazunguka. Mbinu zao, vitimbi vyao, njia zao, zote Allah amezizunguka. Ucha Mungu ndugu zangu, na kata kuonyesha zawadi, uzito wa hii zawadi, wallahi katika dunia tunahitaji msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Juu tunaishi mahali nyingi nzito, hali mbaya, hali za kutisha. Lakini kwa wacha Mungu, Allah tabaraka wa ta'ala amekula kiapo, hakuna wa kuwadhuru. Ndio mpaka watu wataita kwamba ule ni mrozi ule. Wao wanaza ni bure ule. Mrozi ule. Kumbe wenyewe ndio wamejaribu wakashindwa. Wanakutega mitego mitego pale, sijui kichwa cha kimende, sijui mguu tande tande. Wala vitu vingine urofa tu. Tega tega hapo, eti akivuka tu hapa ataripuka. Unatoka zako mbele ya mlango pale. Bismillah. Tawakkaltu ala Allah. La haula wala quwwata illa billah. Unaondoka zako na kwenda. Wenye wako naika pembezoni na tete. Bana safi. Anakwenda kule kule. Wanakwepa. Ngojeni. Yaani wanajua kifika pale tu utaripuka sheh. Wanaona nafika pale unavipiga na teke. Unaendelea eh? Bana. Niaje huko, mambo niaje tena ule jamaa. Sio mchezo ule, hawezekani. Amevivuka lakini wapi yuko? Yuko hakuanguka. Huyo sandole mtaalam. Anashanga, amepita amevitambuka kabisa. Kuna ulinzi. Kuna ulinzi wa mabodyguard kutoka mbinguni. Allah anakupa, anakuchunga. Nani atakugusa? Ndio ilikuwa nafikia kwenye mavita ndugu zangu, vikosi na komando kutoka mbinguni wanateremka. So hapa anainua upanga, hajampiga kafira, na kafira ameshaanguka. Mpaka inafikia wakati wanasema katika sira,
anakuja sahaba unamwona amekonda mwembamba afu amefunga kamba lujamalu moja tafu kifua chapata hapa hivi pakoti watu wanashangaa kwenye uwanja wa vita ima anakuja amelufunga kamba watu sasa wanashangaa wewe ndio kumfunga kamba huyu hata akimuuliza na jamaa eh bana wewe makafiri wanasema ilikuwaje ufunge kamba na kale kata mbona tunakaonaona kako kako wallahi sio ndio nilifunga kamba mimi sijui si mimi wanaka tu yenda ananishika tu lakini sio yeye alinifungaga ile kamba na kweli alikuwa sio yeye kumbe ni makomando kutoka mbinguni wanafunga kamba wanampa sababu wewe peleka huko sasa haoni mwingine sana anashangaa nani kufunga kamba eti bana mimi wa kweli huyu sio yeye naambia sio yeye ni nani twende sasa kupiga kamba wanaanza ni mchezo wewe haya ni maisha unajua ndugu zangu kila siku kutoonja utamu wa imani hapa duniani binatufanya turudi nyuma kiimani hiyo lugha inaeleweka jamani washirikina leo wanaonja utamu wa shirki yao inawafanya waendelee ndani ya nini ndani ya shirki yeye anaenda kwa mzee nilikuwa nataka ule kijana nioe mzee anambia basi wewe nenda kwenye mekanyaga uniletee mchanga au tafute sijungo yake au tafute kofia yake au tafute sijui nini dada anapigana kufa na kupona anavipeleka hivi jamaa anakaa pale anafanya mambo yake basi anaagiza mashaitani kijana kila fasi akipita anaenda anaiona sura ya ule binti tu afu sura moja nzuri pua limenyooka macho ya vikombe sijui nini wallahi unaona tu kijana anaingia ndani anaanza kulia nini mbona analia kama mnikubali mimi nitajinyonga kuna nini au tueleze tu nitajinyonga au basi usijinyonge nini nataka namtaka tu nani Adija au semi pole pole kumbe sio yeye maskini kwa mashaitani yuko juu yake watu tunaishiishi hatuna dhikri hatusomi Qur'ani Uislamu unaishiishi hivyo hivyo tu watakuvuruga kabisa hakuna protection watakuvuruga sha mikalia hatari sana maka kijana watu wanawa wazee wanaenda kwenda kushika posa kwa nguvu. Basi acha kulia sasa unyamaze tia mpaka ni muoe ndio nitatulia. Eh bana. Vijana wanahamishwa mchumba alikuwa analala na wenzake ameni mwende mkalale kwa kile chumba cha kule mwacheni atakufa mtoto jamani. Mpaka akishamfikisha huyo Khadija ndani ndio roho inatulia sasa. Sasa siku moja ndio anaiko anatembea hivi anakutana na mtu anampa hongera maana sikia uliote mimi inshallah sikuka. Mimi sijaoa. Sawa ujaoa hii picha ni nani? Chisa eh? Picha naona ni mimi nilikuwa na nani? Nilikuwa baharini. Eh. Yaani ule Hadija ndio anamuuliza yule mwanamke wa picha. Ule aje mwenye kwa pale nyumbani? Ni mke wangu sasa. Eh, wao walikuwa vitu. Lakini huyo Hadija jamani wa Hadija akitusikia sio atakumkusudia Hadija yote. Au si tumetoa tu jina, si ndio jamani? Sasa yeye akiona ile jambo limepasi imani yake kwenye shirki inafanyaje? Inaongezeka. Allah tabaraka wa taala kuna viumbe ametuwekea katika imani yetu sisi ahlu sunnati wal jamaa ala manhaji salaf al-imanu yazidu wa yanqus. Imani huwa inazidi na inafanyaje? Na inapungua. Yazidu bitaa, mtu akifanya mazuri imani inapanda, wa yanqus bil maasiya, na akifanya madhambi imani inateremka. Lakini tazama sasa. Imani ya malaika iko stable. Haitetereki. Imani ya mitume kila siku ilikuwa inapanda. Na imani yangu mimi na wewe mara ipande mara iteremke. Kwa nini? Kwa nini ya mitume kila siku inapanda? Kwa kuwa walikuwa wanaona utamu wa imani. Wanamtega vitu maorozi, Allah anamuonesha nusra. Imani inafanyaje? Inazidi. Anapita kwenye jihad mambo mazito mazito, Allah anateremsha nusra. Mtume Musa anapiga fimbo bahari na pasuka. Wao wanasema hiyo imani tarudi chini kweli? Inapanda.
Kwa hivyo kuyaona matokeo ya imani yako inakomaza imani. Sasa ni vitu vinahitajika. Nusra za duniani katika matokeo ya imani ukiiona inapandisha imani. Tumeenda fasi moja ndugu zangu. Katika uwanja wa dawa pana matatizo eh. Sio mchezo kabisa. Watu wameniita nene nikafungishe ndoa. Na wametega mtego kwa hiyo ndoa. Na Waislamu. Na viona hivi vitu kweli? Yaani wananiita nikafungishe ndoa na wananitega kwa hiyo ndoa. Wewe muache tu. Muiteni yeye. Nikaenda. Nikafungisha ndoa. Jamaa anaoa mke wa pili. Bas. Katika huyo mkoa, hiyo province, palikuwa jije mmoja mwanamke mkali kupita kiasi. Na ukitaka ujue ukali wake mpelekee kesi ya hivyo. Ewa na yani mwanamume utapelekwa gerezani bila kuona mbele wala nyuma. Nikafungisha ndo, katoka narudi nyumbani. Asubuhi convocation inafika nyumbani. Unaitishwa wapi? Kwa ule mwanamama. Sasa unajiuliza mimi nimefanya nini? Anajiwaza. Ndio mtu mmoja akanitokezea bana, ni ile ndoa ya jana. Wameenda kusai kwa ule mama, nilikuwa namjua. Na unajua binadamu ni binadamu tu, kidogo wewe utafanyaje? Taruka. Sikusikitika sana juu ya nani? Ya tokeo lenyewe, lakini kasikitika sana kuona wananifanyia kitu alafu unaona naekea mtego mwicho hicho katika ibada. Ndugu zangu, Allah nisamee na wasamee kwa kweli. Kabla kuondoka nikamwambia Allah, huyu mama kawaida yake ni kani kuaibisha watu, na kuomba Allah mtie adabu kabisa, mtie adabu. Nikapiga raka zangu mbili. Nikapiga dua kutoka nyumbani nikaenda. Watu wenye kunishindikiza, tunafika pale karibu ya ile idara wanabaki mbali. Sheikh. Haya bwana. Eh bwana, mtegemee Allah bwana. Na nani nawatizama? Wanabaki. Akimi niliposali raka mbili kwa kweli Allah kanipa utulivu ndani ya nafsi. Kaenda kabisa. Kabisha hoti. Wi, yani kibri ile kupitiliza. Niende Hijira. Kafungua nikaingia. Akanitizama. Ni biki? Atoa convocation nikampa. Kaitizama. Tulifanya kama vile dakika tano. Yuko ananitizama anasema na convocation. Ananitizama anasema convocation. Ananitizama anasema convocation. Na mimi namtizama tu. Sikutizama chini, namtizama kabisa ile regard ile fixama macho kwa macho hivi. Anatizama convocation kama saini yake. Yeye ndo ameandika. Anatizama. Nikamwambia mada nijewe. Eh, sawa, karibu. Nikaona ametabasamu. Nikakaa. Kaanza kuniambia eti wana kuna ndugu zako wanakuchukia. Yeye ndo anaanza kuniambia. Kuna ndugu zako wanakuchukia. Walikuwa wamekupangia kitu kibaya, nikufanyia kitu kibaya. Eh? Anaanza kunielezea, yani kama vile rafiki yuko ananielezea matokeo yaliyotokea, gisi walivyomfuata, gisi walivyomwambia, hela walizompa na nini, maneno walikuwa wamepanga, yani wariko ndafika kabisa chembo na kibasu. Nikakaa kukiti. Akawa anaandika andika kishtuka na eh unashalinga? Niambia eh. Mbato ungaliki hapa, nabia nakusubiri wewe nisikie chakanambi. Hey, anaandika, yani alikosa cha kusema. Mpaka waandika mara tatu akaye. Hey, igire sha igire. Chende. Kasimama kama sawa. Hey, bana katoka akasimama, akanishindikiza mpaka nje. Kama vile mtumishi wangu mzee. Mpaka nje. Mimi ni bosi, unaweza ni mchezo nini? Toka mzee nasikia nimenenepa. Na nishindikiza. Endi ndio nakuelekeza, ndio nasimama na mgoti.
watu na amevaa lolo kravati lao vile wanafanya ile majoho vyeusi na lukravati refu. Wewe jiulize, mimi nimepiga kazo na kilemba natoka ananishindikiza paka barabara kaburimbo. Sawa she turasubira, kambia yo nta kibazo dada. Sawa akarudia zake ndani. Napiga macho hivi kwa mbali naona kuna watu walikuwa kwa wanatizama. Waone gisi nitatoka na minote. Ah, natoka zangu safi Sheikh. Ndogo ndogo narudi nyumbani niko naipiga takbira kirohoroho bwana. Ena. Binaraha ndugu zangu. Binaraha kwa kweli ujionee wewe mwenyewe nusra ya Allah. Nafika mjini wafuasi wameikaa wako mshura wanasubiri matokeo, wamenyongeka, wamenani, salamu alaykum. Alaykum salam. Eh Sheikh, karibu bwana. Wewe rudi ambe. Ni aje ambe basi kuna nini? Sasa utarudi tena ambe arudi mtu kule Sheikh. Kesi imekwisha, Allah ameimaliza. Naambia amenishindikisha paka kwenye mlango, ningemwambia hata niulizie soda geniuzie. Nikamsamehe tu. Inafurahisha. Wallahi ndugu zangu. Naam. Ndio Allah anasema wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Ikiwa mtasubiri na mkamcha Allah akiwadhuru kitimbi chao chochote kile. Vitimbao vyafikirii. Kwa hivyo hiyo ni faida kubwa sana ndugu zangu katika faida za at-taqwa. Faida nyingine. Nimewapa namba aya hii. Suratu Ali Imran aya 120. Hiyo aya tumeisoma. Faida nyingine katika faida za uchamungu ndugu zangu. Anna Allah yuwaffiquhum lisur'ati tauba. Fama yaqa'u minhumu dhambu illa wa yatadhakkaruna qariban thumma yauduna taibina nadimin. Wallahi faida za ucha Mungu ndugu zangu. Mnakumbuka huko mwanzo kwenye darasa la kwanza tulizungumza, je, hivi mcha Mungu anaweza kufanya dhambi tena dhambi kubwa? Mnakumbuka eh? Tukasema inawezekana juu ni binadamu. Lakini wao ni wepesi wa kurejea kwa nani? Kwa Allah. Faida katika faida za takwa, anna Allah yuwafiquhum lisur'ati tauba. Kwa hivyo Allah katika faida za uchamungu huwafikisha, huwawezesha kuwa wepesi wa kutubia. Amefanya dhambi lakini anakuwa ni mwepesi wa kurejea. Kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwepesi kabisa. Haitokei dhambi yoyote kutoka kwa hawa watu wenye kumjua Allah wacha Mungu, ila wayatadhakkaruna qariban, haraka wanakumbuka. Thumma yauduna taibina nadimin, kisha wanakuwa ni wenye kurejea kwa Allah huku wakitubia na huku wenye kusikitika na kujuta. Wacha Mungu, Allah anawakumbusha mapema sana, mapema sana. Allah anawazindua. Na hii ni ishara ndugu zangu, tunakumbusha tena kwamba hata mcha Mungu anaweza kaangukia kwenye kosa, kwenye dhambi, lakini Allah tabaraka wa taala humrejesha mapema sana. Allah kasemaje? Ni aya tuliisoma kule mwanzo darasa la kwanza huko katika surati al-A'raf aya 201. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Hakika innal ladhina taqaw, hakika wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala, idha massahum ta'ifun minash shaitan, wanapoguswa na vishawishi vya mashaitan, wanapoguswa na tashwishi za shaitan mpaka kawaingiza ndani ya dhambi, tadhakkaru, wao hukumbuka mapema. Fa idha hum, ili neno hii jumla ndio inaonyesha kwamba hii tadhakkaru ni ya haraka. Fa idha hum, kwa Kiswahili kizuri tunaweza kusema tahamaki hapo hapo, mubashirun, wanafika wanaliona kosa lao, wanarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taibun nadimun, wanarejea kwa Allah
kwa kutubia kwa Allah na kujutia kwa Allah. Maana ndugu zangu, tauba haiwezi kuwa tauba ila mpaka mtu ajute. Kujutia yale ambayo mtu aliyafanya. Hiyo ndio tauba. Maana watu wengi leo anatubu lakini hajuti. Ebana, mimi sio na muziki. Shagaacha ila ndugu yangu ebana. Kwaga ni kwa mpiga ngoma usisikie, sio mchezo. Ebana. Ah. Taifa nikipita fast kwa muziki nasikia sikia roho bwana. Eh? Sio unashangaza wewe. Wewe tauba yako ni modeli gani? Hajuti. Ya naona wenye alifanya ni dhambi tu basi tu, lakini ni dhambi iko iko tu yani. Lakini waja wema. Kuna waja wanajuta, wanatubia. Nakumbuka shehe mmoja ametoa kisomo kinaitwa, anawahusia wenye kufanya madhambi kwamba tubu hata yandama shaitani. Tubieni, mumuombe Allah msamaha mpaka shaitani ajute. Kwa nini aliwafanyisha hiyo dhambi? Inasikilizika maneno? Yaani mtu anatubu, anajuta, anazidisha katika ibada, anageuka, maisha yanakuwa anakuwa mcha Mungu kupitiliza mpaka shetani anakuwa anasikitika tena. La. Ya bora ningemwachaga nisimfanyishi ile dhambi, akabaki mwa ile hali ya mbele juu hii amepitiliza kwa ucha Mungu. Tauba mpaka shetani anajuta kwa nini alikufanyisha dhambi. Lakini hilo jambo ni taufiki kutoka kwa nani? Kwa Allah. Na taufiki ndugu zangu, hicho hatuwezi kwenda mbali, ni kisomo kingine. Taufiki, kuwezeshwa, ni zawadi exceptionnel kutoka kwa Allah. Inafikia fasi mtu anataka kuangukia mdhambi, Allah mwenyewe anakufanya, anakupa taufiki yake, anakunusua. Inafikia fasi panataka unataka kuanguka matatizo, sio dhambi, matatizo, shida, Allah ndiye anakupata ufiki, unanusurika. Kwa hivyo ni zawadi sio ya kawaida, lakini kwa waja wake wacha Mungu Allah huwapa hiyo zawadi. Ndio maana shaka tuambia inna Allah yuwafiquhum, ni taufiki hiyo li surati tauba. Allah huwafikisha, huwawezesha wacha Mungu ule uwepesi wa kurejea na kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Taufiq, tukiingia mifano yake hatuwezi kutoka hapa, na naona dakika zinazidi kutuacha. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana ndugu zangu. Faida nyingine katika faida katika thamaratu taqwa, anna Allah yubashiruhum lil a'mali saliha wa yaghfir lahum wa yaghfiru lahum dhunubahum. Hakika Allah mtukufu, naam, yuyassiru lahum, sio yubashiru, yuyassiru lahum lil a'mali saliha wa yaghfiru lahum dhunubahum. Katika faida za uchamungu ni kwamba Allah tabaraka wa taala huwarahisishia wachamungu kufanya matendo mazuri. Fasanu yasiruhu lil yusra na fasanu yasiruhu lil usra. Watu wamegawanyika, watu wema Allah atawapa wepesi wa kufanya mazuri. Kuna mtu swalatu alfajri kwake ni kama chai. Au sio jamaa? Chai kabisa. Chai anaweza kapiga mwaka mzima bila kuchelewa swalatu alfajri. Sanatan kamila. Allah tujalie miongoni mwa hao ndugu zangu. Kuna watu kuamka kwenye kiamu laili hawekagi soneri. Hakuna shekhi. Ikifika tu saa 8 na dakika 50 na ngapi, mara ataota adhana, mara ataota sijui vurumai, mpaka anashtuka tu akisema tu saa hivi saa 9 juu ya alama, juu saa zangu za kusali hizi. Allah anawekewe peace. Na kuna mwingine swalatul fajri. Na kwa ubaya wetu mtu anajisifu na mbele ya watu. Eh, kama mimi
alfajiri ndio shaga nishinda, anajisifu kabisa eti alfajiri shaga mshinda. Hajui kama hiyo ni katika sifa za wanafiki. Swala za wakati wa jiza ni swala nzito kwa wanafiki, mtu anajisifu eti. Lakini huyo huyo anakuambia imemshinda, mpe kazi. Eba na wewe utakuwa saa kumi unatakiwa umeshafika kwa kazi, mwisho wa mwezi dala 500. Nasema aje, atachelewa mtu. $500 billet vert cheza wewe. Saa 9 sheiko macho. Aisha kwa njiani barabarani, eba mbona auchelewage eti eh? Sasa kazi ndio msingi wa maisha. Ndio watu wanajua hivyo, kazi ndio msingi wa maisha. Wangapi wenye wako na kazi hawana maisha mazuri? Msingi wa maisha ni kumjua Allah. Kimjua Allah ndio umepata msingi wa nini? Wa maisha. Jiwe ndio mpangaji. Kwa hivyo Allah wacha Mungu huwarahisishia kufanya matendo mazuri, na akawapa na msamaha wake kabisa. Ikaja katika surati Al-Ahzab. يا أيها الذين آمنوا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة الأحزاب آية 70 و 71. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أني مؤمن الله مشيني الله موكوبيني الله وقولوا قولا سديدا نمسمي معنين عليك ويا أكويلي مكيفاني هيفو يصلح لكم أعمالكم. Allah atakutengenezeni mambo yenu, atakunyosheni mambo yenu, atakuwekeni urahisi katika mambo yenu ya kheri. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni na madhambi yenu. Lakini sharti al-iman wa taqwa, imani pamoja na nini? Na uchamungu. Allah anakuwekea wepesi mpaka watu wanashangaa. Unaikaa huko unasema mechi kali ile ya hatari. Imefikia mazile dakika 15 zile za mwisho zile. Zile ambazo makocha wote wanakuwa wamesimama zile. Kocha wa huko na huko wote wako wima. 10 minutes zile za mwisho. Mechi imechemka. Unasikia msikitini Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hey. Wewe mnasemaje kutoka hiyo fasi? Ndio naona watu anakansa. Hafu mwadhini. Anatoka adhana saa 9 bado. Yaani sio kwamba yeye anamshirikia tu, anashirika tu anataka kumtoa hapo. Watu wanagawanyika kundi tatu. Kundi la kwanza wanajipa fatwa. Basi ibada ina mwisho. Ibada ina mwisho. Basi usishangaa hata mwingine akambia zote ni ibada. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Paka nimemsikia shekhe mmoja anatoa ka video ka uchungu. Anaeleza kisa kimetokea msikitini kwake. Imamu mmoja yuko anapanga safa. Timu zilicheza jana, zilifungana kama ni 5-0, kama ni 5-1, Allahu aalam. Sasa anapanga safa yeye imamu ndio timu yake imefunga. Alafu hao mamonyo wako hapo mbele hapa ndio timu yao ilifunga. Anawapangia safi kwa naambia 5-5. Yale anawakumbusha goli 5 walizofungwa jana. Mwana kwa tumefika. Anawashimanga yani. Eh, songea mbele kidogo 5-5. Yaani jana tuliwapiga 5-5 jamani. 5-5. Nikafuata wengine ka audio, ka video. Sheikh yeye ndio inafika mbali kabisa. Wallahi. Tena anamweka kabisa na Sheikh kwenye mimbari. Ilionekana kabisa ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Juu speed alikuwa anazungumza naye ilikuwa sio speed ya kawaida. Heti ile timu yetu haiwezi kufungwa kwenye finali kwenye mimbari. Yaani niko nayo hapa msimu kabisa. Niko nayo kabisa. Mpaka mwa mituma yeye anaambia Waislamu, naona kwa nini tumefika? Haya anakuwa anazungumza na kwenye mimbari. Timu yake iweze kafunga. Katika matatizo ambayo tuko nayo ndugu zangu. Katika matatizo. Sasa adhana ikitoka hapo watu wanajipa kundi tatu. Kundi la kwanza wanajipa fatwa wanabaki.
Kundi la pili wanasimama kwenda kusali na wamesirika. Ewa, ndo maana walisemaga hii dini, ah, dini ngumu kweli wallahi. Ni ile basi tu. Twende bana, twende. Yaani eh. Kweli bana, yaani eh. Ah. Ndo basi anasali masikio yako inje. Ya Allah. Ya, sijui ni aje hapo ya Allah. Na kuna kundi lingine wale anasikia tu adhana. Anajua nimeitwa na mpenzi wangu. Allah tujalie miongoni mwa hawa ndugu zangu. Huko mjambo hali yoyote ile adhana yetu ikitolewa, unasikia mlio wamemwaga maji ya baridi kwenye radiator. Imeshofe. Anasikia anachelewa. Mashaallah. Anaitikia ile adhana, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pale pale anasimama. Kwa hivyo ndugu zangu, wacha Mungu katika zawadi Allah kawapa ni kuwafanyia wepesi kufanya matendo mazuri na kuwapa msamaha wake. Naam. Na la mwisho ambalo tutakalosimamia kuhusu faida za uchamungu, anna Allaha yuwafiquhum lilfalah, Allah huwawezesha katika mambo ya kufaulu duniani. Ndugu zangu, pana maneno ambayo sisi tunapenda kuzungumza lakini watu wengi hatuyapatii. Tofauti kati ya maendeleo na mafanikio. Asalamu alaykum. Tofauti kati ya maendeleo na mafanikio. Waislamu wengi ni jambo hatuna. Mtu anapita na gari, acha mzee. Shaka faulu ule. Sema ishaendelea. Lakini kufaulu shekhe ni suala lingine. Ju al-falah inahusika dunia na akhera. Ama maendeleo ni hapa hapa tu. Ama kufaulu ni duniani na akhera. Na mtu anaweza akafaulu duniani bila kuwa na vitu. Mnakumbuka wiki jana eti nilikuulizeni ulizo, vitu na watu, ni kipi kinachompa thamani mwenzake? Si mnakumbuka ile ulizo? Hey, kidogo wanachuoni wakatofautiana eti. Mmoja anasema ni vitu, wengine wakasema ni watu. Lakini binadamu ndo anakipa kitu thamani. Na thamani yetu sisi binadamu ni uchamungu. Tukatoa ile aya, inna akramakum indallahi atqakum. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah huwapa kufaulu wachamungu. Akasema katika surati al-Baqara, wattaqu allaha la'allakum tuflihun, na mcheni Allah ili mpate kufaulu. Kata kumcha Allah ndio mtu anafaulu. Anaweza kuwa mtu hana kitu lakini roho yake iko baridi, imetulia. Na ninapenda kuwakumbusha na ninawakumbusha tena ndugu zangu kwamba watu wa kwanza kujinyonga ni Ulaya na Amerika. Yaani hili jambo kwa kweli nilifuatiliaga mimi mwenyewe kabisa mitandao, tena kwa kuwauliza wale wale. Tusiseme kwamba imepangwa na Waislamu, hata akasema ah hivi ni maneno yenu. Anketa mezifanya wenyewe. Kama kuna wenyewe nimeifuatilia hii wiki imeisha. Wanasema kila mwaka zaidi ya majeshi wale wanaitwa Marines wa Marekani, kila mwaka zaidi ya wasoda 7000 wanajinyonga. Wale waliopigana Iraq. Wale wasoda walipigana Iraq kwa mwaka zaidi ya 7000. Mpaka wameandaa kitengo cha kufuatilia hilo jambo nini ni hasa. Kuna damu za Waislamu walimwaga itaenda hivyo hivyo tu. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala huwapa kufaulu watu hata kama hajafikia mayo maendeleo, lakini Allah akampa kufaulu ndani ya nafsi yake, akamzawadia kitu kinaitwa alqanaa, kutosheka. Ndio akasema alqanaatu kanzun la yufna, kwamba kutosheka ni utajiri usiokwisha. Ndio maana unaweza kwenda kumpiga shida tajiri
kamuelezea shida 20,000 na yeye anakafua anakuelezea shida ya 200,000. Bwana anakuambia umekuja wakati mbaya, remorki zangu zile mbili moteri imegonga. Warafiki anakuambia na hesabu, na moteri moja sijui ni 70,000, sasa hivi ni 2,140,000, hivi mapine sijui nani. Mimi nimekuja hapa mzee kwa 20,000, sio uko napeleka mimi 200 za aje za nini? Unakuja kujikuta maskini, kumbe wao ndio maskini zaidi yetu sisi. Hafu unajiendea tu kwa mtu tu kawaida tu. Naona nimezidi, acha nimfuate huyu tu bwana. Acha niende kwa shekhe bwana. Shekhe ni kukaza roho. Watu ya. Nenda kwa shekhe. Hawezi kukosa. Wewe umejua acha kama tuzo kukosa. Kuja shekhe. Wallahi, wallahi. Mtu hajaanza kusema machozi. Basi na ndio zilikuwa nazo hizo ya rabbi, unaziona aya zinamiminika mbele yako hapo, wa yufiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, kwamba waja wa cha Mungu ni wale wanawafadhilisha wenzi wao japokuwa na wenyewe ni kitu walikuwa wanakihitaji. Mtu anaingia ndani unazitana kwa roho baridi, unazitoa unamkabidhi yule shekh cha Mungu ule, watu wanakusifu sana. Kwa hivyo ndugu zangu, ni hayo ambayo nimependa leo nikumbushe nafsi yangu na nikukumbusheni. Nawaza maombi nimeyatekeleza, si ndio jamani? Kwa hivyo wiki kesho kwa ufalme wake Allah tabarak wa taala tunaendelea na darasa letu la tafsir kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi tafsiri al-Qur'an al-Karim. Tutaendelea insha Allah taala. Tukimomba Allah tabaraka wa taala pe mazuri duniani na akhira, na tuko mwisho uliokuwa mzuri. Allah tunamomba tupangie makadara yaliokuwa mepesi, asitupe mazito ya kushinda imani zetu, asitupe mitihani ya kushinda nguvu imani zetu. Kwa huruma wake Allah na ukarimu wake atuponyeshe, awaponyeshe wagonjwa wetu kwenye katika matatizo, Allah waondolee. Wafungwa wetu Allah wafungue, wenye matatizo katika majumba yao Allah yaondoe. Allah tuongozee vizazi vyetu. Wa sallallahu ala nabii Muhammad, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.